Salamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroho Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya kuku wa tanduri. Na hapo natumia kuku walokatwa kiasi grams 500, yani nusu kilo. Na nimetumia kitunguu saumu na tangawizi mbichi zilosagwa kiasi kijiko kimoja kikubwa na nusu, yani kijiko cha kulia. Taika na chumvi kiasi chako. Alafu chakamulia na ndimu au limau. Na kwa pishi hili hasa mimi huwa napenda kutumia mkato wa kuku, yani paja na mguu, lakini sikupata. Kwa hivyo nimetumia mchanganyiko tu wa sehemu mbalimbali za kuku. Tachanganya vizuri, halafu taeka pembeni kiasi dakika 15 mpaka 20. Baada ya dakika 20 taeka masala. Mimi napenda kutumia tanduri masala ya aina hii inaitwa Raja, ambayo inatengenezwa UK. Na hili sio tangazo, mimi nataka kuonyesheni tu, hawa nilipi wao, wala pengine hawajui kama mimi natumia. Hapo nimetumia maziwa yangu ya mtindi. Hayakuwa mazito sana, lakini sio vibaya. Tachanganya vizuri. Na kwa nini mimi napenda kutumia aina hii ya masala ni kwamba iko balance, haina ukali sana, yani mapilipili wala rangi. Na kwa vile masala yangu ilikuwa haina rangi, mimi nimeweka rangi. Sikuwa na nyekundu, lakini nilikuwa na rangi ya machungwa, yani orange. Kwa hiyo utatumia hiyo. Utachanganya vizuri pate ile rangi kidogo ya tanduri inavyotakiwa. Na baada hapo nimeweka mafuta. Mimi huwa napenda kutumia mafuta ya mustard, yani rai, haladari. Nafikiri zinaitwa kwa Kiswahili. Lakini kama huna hayo mafuta, unaweza kutumia mafuta yoyote ya kupikia, sio vibaya. Kwa hivyo nimeweka mafuta kiasi kijiko kimoja kikubwa, yani chakulia. Alafu tachanganya, tafunika. Naweza kuweka kiasi masaa mawili au zaidi. Mimi kuku wangu nimemweka kwenye friji kwa masaa matatu. Na sasa hivi niko tayari kumpika. Na leo tutafanya grill, lakini ya juu ya jiko, sio ya mkaa wala sio ya oven. Lakini unaweza kupika kwenye oven au unaweza kugrill kwenye mkaa, inapendeza zaidi. Hapo moto wangu ulikuwa mkali. Weka vipande vangu vya kuku, nataka upate ile grilling au sizzling. Alafu kisha kuweka, baada ya dakika mbili nimepunguza, nimeweka moto wa kiasi, sio mdogo lakini wa juu, lakini sio mkali sana. Kwa kiasi dakika 5 hivi mpaka 6, alafu utageuza kuku wetu. Kwa upande wa pili pia tampika kiasi dakika 5 mpaka 6. Alafu tutamgeuza tena hivyo hivyo kiasi dakika 5 mpaka 6, yani jumla kiasi dakika 16 mpaka 20. Unaweza kumpika kuku huyu bila kuwa mkavu ndani. Muhimu asiwe mkavu, na pia aive nje na ndani. Na kwa dakika 2 za mwisho merudisha moto kuwa mkali. Sasa hivi tayari kuku wetu kumtoa, na huu weusi mnaona ni zile masala na yogurt tulotumia, yani inakuwa zinaganda kama hivyo. Kitaka unaweza kuzikwaruza, lakini tahadhari usikwaruze jiko lako. Ukazitoa, na kama utopenda, yani sio lazima, naweza kuendelea kupika kama nilivyofanya mimi hapo. Na wakati mko hapa, usisahau kupita description box mkachukua viungo na vipimo vyote nilivyotumia. Lakini vipimo unaweza kuzidisha utakavyopenda mwenyewe. Baada ya kumaliza kumpika huyu kuku, nimeweka yule kuku wa mwanzo nilompika, nimemrudisha tena kwenye hii pan, kwa sababu sasa hivi tunataka kufukiza kupata ile ladha ya moshi moshi, yani smoky. Hapo hapo katikati nimeweka kitunguu. Unaweza kutumia cheupe au cha manjano. Alafu nimeweka mkaa ambao nimesha uwasha.
Metumia instant, lakini unaweza kutumia mkaa wa aina yoyote, sio lazima kama huu wangu mimi. Hapo kati utapata moshi wako mzuri, na hakikisha utafunika vizuri. Mimi sikuwa na ufuniko kwa pen hii, kwa hivyo moshi wangu ulikuwa unatoka, lakini pia tulipata ladha ya moshi kwenye kuku wetu. Sasa hivi tuko tayari kusafu, na unaweza kulia na wali au kitu chochote. Sisi tumekulia na chapati za vitunguu vya kijani ambavyo nimeshawaletea video hiyo. Asanteni sana kwa kuwa nami. I hope mtapenda hili pishi, na natarajia kuona tena. Na asanteni sana kwa support yenu, na watakia siku njema.